So baada ya hapo nashukuru Mungu, siku moja Mungu akafanya nafasi kama baada ya miezi miwili hivi, kama ilikuwa kama kuendelea 12. I think ni mbaya mwezi wa 9 hivi mwisho mwisho. So blaza yule akapata kazi kubwa, kwao akanikumbuka mimi, wakanitafuta, wakanenda kafanya kazi, wakanipa drone, kana kafanya kazi ya kwanza, kafanya ya pili, kafanya ya tatu, kafanya ya nne. Of course ile kazi ilikuwa inakataliwa na wateja wengine walikuwa na demand ya kurudisha hela, but my brother anaamua kunisaidia, ni Mungu tu. Yeah. So na mimi nikakaza. Nikakaza kwa baada ya hapo 2022 hapo nikapiga chini kama niko under au my brother. Unaweza kama wasaba blaza mmoja ambaye anipa kazi nyingi. Kanifukuza. Anaona mambo yaliyo. Of course zitokee coincidence fulani ambazo zilikuwa zinaweza kuongeleka. Lakini yeye akawa anaona how it's work na mimi. Na blaza wangu mwingine akaniambia, mimi naamini hii ni smart move ya wewe kukua zaidi. Kwa hiyo usijiumize sana nafsi yako. Shukuru Mungu for the chance then focus. Yeah. Kwa hiyo kutoka 2022 mwezi wa 7 nika stand mimi kama mimi mpaka leo. I am the world wide. Everyone wish to be like me. Yes. Na ambaye ni juu anaweza kula yule tu anakula mayai anaweza mimi mwili sio mayai mwanangu. Yeah, I know what I do. Yaani mimi nilichokifanya hata nikwambia check my Instagram. After donation madrone pale watu 10 unaojua wewe Instagram yao ipo kama hivi. Hata wao wanifundisha yenyewe. Kwa mfano kama 2023 mimi nilikuwa number 1. Okay. Mbona kwa sababu kuna zile kula zinapigwa kana number 1. Bali mwangu mkubwa namba 5. So na mheshimu mpaka today, japokuwa tulifika mahali tukaanza tofauti tunaongea vizuri, lakini of course kila siku na chase my dream ili niweze kuwa bora zaidi. Yeah. Hata basi nasema kwamba natakiwa uwe zaidi. Mimi not can I say kwenye hilo tu kwa kumalizia hapo. Ndoto inahitaji lengo. Lakini ndoto yenye lengo bado haina nguvu kama haina mtazamo wa uvumilivu. That's good. Yeah. Kwa hiyo yeah, mimi nipende. Kuna kitu nilikuwa nataka nisikilize kidogo tu. Naomba ukifupishe kwa ufupi. Nishakusikia lakini nilikuwa naomba uweze kutuongea. Ninakihitaji. Because ni kitu ambacho kinaenda kubadilisha story za watu wengi. Yeah. Kwa ulivyoongea hapo ungeongea kuhusu drone watu hawajakujua. Wewe ulikuwa nani before? Yaani kupambana kuwa drone pilot kuwa vitu gani? Bado hawajakujua. Yaani ndio kama unavyosema kuna wengine wakasema huyu anakula tu anafanya nini? But hawajui life story yako. Kwa nataka tuniambie kidogo the other story of yours just for ufupi. Ndaelezea na leo katika Clinton kabla hajakutana na nitaelezea pia na leo katika engo nyingine. Yes. Ambayo pia najua pia ijaribu kusikika sana. Mimi nalishangaa mwaka 2020 mpaka 2021 ndio mwaka ambao nimepitia maisha magumu. Yaani unajua magumu? Alafu ndio mwaka ambao nimenenepa. Yaani to the extent yani. You know me ni mtu ambaye anatengenezaga myself happiness. Instead of anything ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu, hakijawahi kuniamulia hapo ni cheke au nilie. Unaelewa? So mimi na mabega madhangu, I am a little hustler. Mimi na hustle sana. Na hakuna hata kitu kimoja ambacho nimelisi kwa mzee wangu mpaka sasa hivi unavyoniona mimi kile mzee wangu sijawahi kuendesha. Yaani mimi sasa hivi ndio nikapelekea kitu, lakini malengo tu mimi nikifika gari ya mzee wangu ile. Sasa hivi sio kwamba sasa kila mtu ana kila mtu loves me. Lakini nikifika nyumbani nishajikia utaratibu kwa sababu zamani ilikuwa ni marufuku. Unaona vijana wenzako madogo mtaani pale wanaendesha magari ya wazee, wana push kaza zao nini. Lakini nyumbani kwetu sisi pakali pakishua, lakini ndani yule ni kama vile gerezani, yani kuna sheria mbalimbali. So mimi nilitoka home. Ili nianze kuhustle nilitoka home kwa sababu kama mbili. Sababu ya kwanza mzee wangu mimi alikuwa naamini mimi ni moja kati ya hasara alizoe kuzita duniani. Because of how nilivyokuwa nimekuwa tabia zangu na nini. Simkataliwa wala simlaumu. Of course nilikuwa nina deserve kitu hasara. Lakini kitu cha pili, mzee wangu alikuwa anasema kuliko ukaniaibisha huko nje, uwe hapa, ufagie uwanja, uoshe vyombo, uoshe magari hayo, uangalie si movie, si TV, si nini. So mimi nikachimba, nikatoroka. Nilivyotoroka,
nikaanisha hapo Mbezi Beach kuna mama mmoja ambaye alisaidia kwa kwake kwa hadi nyingi kwa sababu mimi I'm skillful. Since back in the days then nilikuwa naweza kufanya vitu. Kwa hiyo yeye ana kampuni yake alikuwa anafanya kazi na moja ya benki kubwa tu. Kubwa tu is big two banks ambazo nazijua. Kubwa tu kwa afya na kazi. So mimi nikaenda pale na shoot na edit na fanya nini. Lakini nimefanya kazi nyingi. Of course kwenye upande wa payments kwa michezo. Okay. Nakimbizana. Namshukuru sana kwa sababu alinisaidia pia ku sharp my head. So baadaye tukazinguana pale na maza atukuelewana kafukuzwa. Nilivyofukuzwa nikaenda kuishi kwa blaza yangu Kinondoni inaitwa kwa Juni. Unaona? Alikuwa mipanga pale. Na nimeenda pale sio kama nimeenda kuhamia, nimeenda pale kama nipo ni kama nimekuja kusalimia wiki. Sawa, hata kama nimekuja kuishi. Ah, sasa ukasemaje nimekuja kuishi? Kwa sababu ni blaza yangu tu wa huru kasi kama nimezaliwa naye. Ah, okay. Ushaelewa. Sasa blaza siku hiyo nakumbuka alifanya kitu ambacho mimi kilinifanya niondoke pale. Oh. Alikuwa na mchumba wake akanambia mimi wangu. Chukua 5000 yeye nenda. Baadaye hapo moja. Ndio wangu naomba uende hapo stendi. Nitakustua. Oh. Nilala nje. Nilala nje. Kwa hiyo nilirudi asubuhi pale nikachukua tu chaji zangu. Nilikuwa na iPhone 4. Sio yangu. Nataka nikukumbusha ilikuwa yangu. Nikachukua chaji ya iPhone 4 ambayo sio yangu. Nikaja hapa makumbusho. Yaani ndio ambacho nilijifukuza mwenyewe. Eh, sio nikashana, nisio unajiongeza tu. Nikabasa blaza. Naenda hapo na kuja sikurudi. Kuna hapa imeshindikana sasa. Nikaenda hapo makumbusho pale majirani. Kanisa la Kijamii kwa nyuma tu kidogo. Kuna pastor tu mmoja pale alikuwa anakaa pale. Kwao nikahamia pale. Sio nikawa unanielewa. Nakuelewa. Nikahamia pale. Kwao nimehamia pale na kwenye hapo nimekaa kama wiki nikaenda kikao. Mambo mwenye nyumba. Sasa wewe unaishi mmoja ambaye leo mimi nilimuelewa ila sikumuelewa kwa nini alinifukuza sasa ile. Sisi pale kanisani tulikuwa tuna vikundi viwili famous. Kimoja kinaitwa Prosperous, kimoja kinaitwa Yada. Sasa hao yani wote tupo kanisani lakini kisema za kweli ni maasimu yani watu ambao unaelewa. Sasa akaniambia wewe una wiki hapa sikuelewi. Nikaambia na mimi niko hapa kuna nyumba nimelipia sarasara. Sasa kule sarasara hamna nyumba yote mbona kuume ni good. Ni maelezo tu. Kwa hiyo nyumba sarasara inakamilika kama ya wiki moja. Kwa basi sikiliza toka hapa nenda kwa Mbezi. Maana mimi sitaki maugomvi haya. Nikamwambia mama mbona nende kesho kana ndio naondoka sasa hivi. Sina familia. Hapo kwanza nilikuwa nalenga nile basi. Uondoke. Nimetimuliwa hata sijala. Then nikatoka pale usiku ule kwa mguu kutoka makumbusho pale kitu jama mpaka Ubungo pale kanisani. Papa ali hapo ndo kwa nini Mungu ni mimi? Kwa nini mimi nimekosea nini? Yaani kuna skuti moja moja. Nimefika kanisani. Kwa hiyo nyumba yangu ikawa ni wapi? Funa uziwa pale. Hapo Ubungo. Sasa pale Ubungo kuna ofisi fulani kama ofisi yenu hapa ilivyo. Iko hivi kuna kapeti safi nini? Unaona? Kwa hiyo ofisi ile mwanzo alikuwa akifunga ofisi ufungua na mama masaa. Ilikuwa ni kama anaongoza chakula nje hapo ndani huko amekaa ofisi yake entertainment. Kwa hiyo yule mlinzi sisi tumpajero atufungulia yule mlango tunazama nani tunalala. Saa 11 tunaamka chap tunatoka. Hayo kama siku 5 6 hivi. Hapo kumbuka ninakwambia sio kama nilikuwa na hiyo jero mimi. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ibla kwake yeye ni gongo la mboto. Kwa hiyo mgongo wa mboto alikuwa anapona mbali. Kwa hiyo ndo analipa ile mtu. Ah, watu 500. Sikio sana nani? Sikuja ku notice mpaka ilifika asubuhi alikuta limeanza chini ya mti. Chini ya mti. Sasa rafiki Ibla vipi mwani kwa chini ya mti? Anaambia huu kumbuki usiku tumeje kutolewa mbele. Kwa sababu tumelala. Fika mshale kama ya saa 7. Kuna jamaa mmoja pale kwa sana na watu wengi. Kuna jamaa mmoja kama mtuchomesha kwa ule mwenye ile ofisi. Kwa akaja usiku ule akatukuta ndo nani? Akatimuliwa nje. So in the after new location. So nikaa nalala kwenye store ya vifaa ya kanisa.
Sasa ile ofisi ya zamani ya pasta chana sasa hivi imejengwa vizuri. Ilikuwa ukiingia hiyo sehemu hapa chumba cha kwanza ni store, chumba cha pili ni finance, chumba cha tatu ni media, alafu kuna mlango wa kushuka chini, alafu kuna chumba cha utumba na ndoa, alafu ofisini kwa basi kwa pasta. Sasa hiyo chumba cha kwanza mimi hapo nilikuwa na zaba. Yaani umo speaker mbovu, madandabui, maana nyumba ndio eneo lake. Masufuria yale ya kupikia watu chakula Jumamosi hapo mle. Mimi nikifika usiku napoa. Kumbuka hapo kanisani mimi star lakini hawajui. They don't know mimi na kiswali changu na vishati vyangu vitatu nimevipigilia mahali. Ah, kajuaje? Sasa nimelala kama wiki mle ndani. Siku hiyo bwana nimelala. Mungu atambali sana. Kwa watu wasikujiaji ya hivyo. Nikiangalia na maisha hapa sasa hivi. Maisha yangu sasa. Na hapa. Na kula hivyo. Ah, sika sehemu kula kaisi. Of course nilala. Nikashangaa. Kama kuna maji na niwalikia usoni. Sasa hivyo imetokea hapi. Kule kuinua macho hivi. Mahono mmoja na kujua wanda. Kule nikula mkojo wa uso. Sasa mshikaji namjua. Ito innocent. Sebe isha chaka kusali kwa. Hey, no more nikajulia bro. Sasa hivyo. Kwa hivyo. Mwika hivi toa chingua mba ni milala. Kitu, mara hapa, vipi. Haka mbo, ni maisha, ni safari. Usicheke na dewe, ujazaa bado, tuto. Ajakuwa bado. Umeona sasa? Sasa, mjama kala, ndio mbona, tuwe mbona kusini. Kwa pali mimi ni mbona kama kile, mungu, kama kaniinua. Sipo toka kind of scene sisi pesa kuna kama carpet kama hivi safi nini computer pale afa kuna kidudu fulani hivi kwa pale nikatika poa sasa kwa kala sio hasa ya pili sio tatu nakumbuka nilikuwa naomba sana Mungu salamu siku hiyo nimeamka asubuhi nikapigiwa simu hivi vipi Clinton kama ngine safi kama siku nzuri shikamoo. Hei mbala hapo kwa nangu, vipi kwa nenda ee. Sasa, hei sile tukulipo na kamati hapa. Wana, wamependa hili kazi kwa tufanya kitikile singumbuti nani. Haa, hei sasa, wamesema kwamba ni mchukue, wakafanya kazi mbogo. Wajitia tunile hile, sasa mbili kitu hile hibi. Hei, hei, tusa hili tumwanangu, tunile milioni moja ya lakibi, ujio nilishangaa, ujio kwanza, hei hapo ni kwa limetoka kwa mka. Moja ya lakibi. Afa kama nini nisaidie. Nikaitike sabu kichwani kaishaisha. Ile hela. Nikamwambia mama, nisikilize ngwambie. Hiyo hela mimi sifanyi kazi. Ila wewe nakuheshimu sana. Nitakuja kukufanyia kazi. Na mama alinikwambia nitakuja wakati tunaongea kwa taiga ya milioni. Yaani nilikuwa siamini kama itawezekana. Sasa hivi upo hapo kwa bishop. Yaani kwa sema huyu tumemkosa taiga ya milioni. Sasa alikumbusha nilitoa nini na nini, sababu sikitaka nilimpa nini. Mda huo, nikamwambia hebu nitumie kwenye ile package ya nyuma ilivyokuwa. Akanitumia nikaangalia package, nikapiga message yangu kwa mmoja yule nilifuatilia, naona ah, hapa kama laki nne natumia. Kwa hiyo napata kama laki nane. Kwa hiyo nilifanya mnongo do. Nikaenda kupanga chumba buza. Nikapanga chumba wapi? Buza, chumba cha shilingi 10,000. Yaani nilikwambia 10,000, hebu nitafakari kwanza. F10? Nakupa kila kimoja cha buza. Nilipokuwa nataka kuna rafiki yangu alifika nyumbani kwangu na bukta tu. Ndio tena nilikuwa nakaa buza hivi. Na alifika nyumbani pale, na kwa sababu mimi nyumbani kwangu nilikuwa na wacha sheria. Nikaja kuja niambieni. Sasa mimi ndio wale wanauni wote wale wanafanya kama wanangu. Usije. Sasa yeye akaja jo surprise. Ah, bukta tu. Chumba cha 18 hicho. Kwa nini kalipia miezi mitatu? Chumba cha 18. Nilipotoka hapo nikaenda kupiga kazi, Mungu ni mwema. Nilipofika kule kuna mwingine alikuwa na sheria yake tena gairo, kwa nikapata tena watu mtu mwingine ndio wow. Kazi ya kazi ya kapata kama watu 20 hivi. Kwa hiyo nikapiga ile kazi ya gairo kwa mmoja sana bongo za saba kidogo. Ah, mfupa chilisti. Kwa ndio nilipenda zangu kaume pale nikachukua zangu suruali zangu size kadhaa, shati zangu za mtumba safi. Hapa niko safi. Nikanua laptop Dell hivi ya 280 na kumbuka nilinunua Facebook. Then baada hapo maisha sana kaanza. Kuna uja kani sana na kaa kwangu buza. Buza nimekakaa kule mimi mwenyewe. Nilikuwa na mtindo kwa DM sana master. Mm. Ah master. Ah. Sijui dai mbona sijui nani. Sasa hizi blaza. I respect you so much. Mm. Na nipende kesi. Eh, sana wazile. Kwa hiyo
bahati nzuri mboso akanijibu. Wow. Akanijibu mboso, mboso alivyonijibu hapo sasa 2019. Nakumbuka mboso alinijibu, of course ilikuwa 2020 kwa sababu ilikuwa saa 6 usiku. Inamkia. Yaani ndio tulipo kanisani tena nakumbuka kwa sababu mwaka kuzaa sio kuongezeka. Ndio naingia insta hivi. Alinijibu. Eh, chuma kimenijibu bwana, dogo no shida. Ona. Naingia insta hapa. Chuma kimenijibu bwana, eh bwana. Hamna shida. Inabaka kazi zako. Kazi ni kazi gani basi? Ni vile tu Mungu. Hadi mama baba meneja yake, nikaongea na meneja yake, nakumbuka kipindi kile unaenda Komoro, nimeenda Komoro, Mombasa, sijui nini ile. Ndio mimi sasa, kwa hiyo nikaongea na meneja, meneja akaniambia kesho njoo safini hapa. Safini wapi?